kama iko shida museme iko shida. Kusema ukweli ni kwamba wakulima haja alipwa kweli ama uongo? Iko shida ama hakuna? Wafanyikazi hawajalipwa iko shida ama hakuna? Sasa ukija useme kila suluhisho ni tawe, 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 hakuna shida na uleti suluhisho. Unaongea mambo ya kusaidia ama ya kuharibu? Lazima uambie watu ukweli. Ukifika hapa useme iko shida na upeana suluhisho. Lakini uwezi fika kufurahisha watu kusema hii ni tawe, hii tawe, hii tawe, alafu naketi. Si lazima tuongee ukweli? Ukweli ni kwamba iko shida. Si ndio? Mnasema rais alipe wakulima ni sawa. Alipe wafanyikazi. Alafu mwaka ujao? Mwaka huo mwingine? Atalipa kila mwaka? Sasa tuulize. Si miwa mulileta hapa? Ikaenda wapi? Ikaenda wapi? Wafanyikazi walifanya kazi? Kwa nini wakulipwa? Rais ndiye alikuwa anasimamia hii factory? Ni yeye alikuwa hapa? Si kulikuwa na wasimamizi? So kikulacho kinguoni? So ni mzuri viongozi tuambie wakulima ukweli. There is a problem in Zoia, an internal problem. Mwalike rais ajaribu kumsaidia ndio tutatue hii shida. Wakulima wakilipwa sio mwaka huu, walipwe miaka na miaka na milele. That is the truth. Na ni mzuri tusaidie wakulima wetu as leaders by being truthful and by looking for solutions to a problem that has existed for a long time. Mimi tu ni kuhakikishia nyinyi vile mimi najua. Huyu rais mimi ndio msaidizi wake. Nikimsikiza nikiwa karibu, ako na nia ya kutatua shida ya Nzoia once and for all. Na tungetaka kuuliza viongozi wote tumuunge mkono. Vile man wetu amesema, muketi. Give a solution. Don't just criticize. Don't say kila kitu tawe, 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 without a solution. You must give a solution. Kwa sababu there is a problem, ama hakuna shida? Iko shida ama hakuna? Iko shida ama hakuna? Suluhisho inatakikana haitakikani? Inatakikana haitakikani?